Hello, great people, African traveler again, as you know. The last time it's been over a month since I last brought you to our simple house. And you guys really attacked me the last time when I said it's simple. And yeah, I still say it's simple. My parents' retirement home. So I'm going to show you the progress. It's been over a month. We didn't have the fence. We didn't have the gate. By that time, we didn't have this gate. So let's see what has... And you guys also asked for me to have the contractor share more details. So I'll be having the contractor give you guys more details about the roof, the cost of the building, and everything that you guys asked from the previous meeting. So follow me and see. Let's see. Peter has been the contractor of our parents' retirement home. So I'll just call it our simple home. So Peter, you've really done an amazing job. I had a slight preview, guys, before you guys. And I can see, if you guys didn't see the last video, please, I will leave a link above so that you guys can see before you come and watch what is the difference. So Peter, how has it been? We are good. You can see the progress. Okay. Toka time ulikuwa hapa. Yes, tunaendelea. Ulikuwa hapa wakati ya tukua na tumepaka rangi. Yes. Right now we have painted the house. It's fully inside, painted. Fully painted. Mm-hmm. Inside, yeah. Outside. You can see right now we are working with the landscaping. So guys, we can just go as we go in. So right now, the last time I was here, it was full of rock and sand. So guys, that's why I'm saying you go to the previous video. So right now, you guys are doing the landscaping. Yes. Right now, it's only a start. So, we have to levelize the ground. Eh? The ground. Uh-huh. But after about 2 weeks, we complete everything. So in 2 weeks, if nikirudi hapa, when I come back here, guys, there will be a big change. There will be a very big change. Okay. And you can agree with me because if you remember the last time when when you told me that you'll be doing landscaping, in my mind it wasn't like this. Yeah. And if Kunga you are watching, I also need your advice for Kunga is one of my good friends. Okay. He does organic farming. Yes. So I was thinking probably backside we can do some kitchen gardening. They're back. Yes. And we are planning. Like some kitchen gardening. Yeah. So Kunga, I really need your support on that. So probably after we do the landscaping, Peter is done with it. He has a very good experience in terms of gardening and organic farming. Yeah. So tuangalie nyumba bana. So karibuni, karibuni sana. So guys, you can see. So basically, guys, I'll not put what do you call them? The subtitles. So I'll just be rephrasing. Kiswahili is our first language, so guys, forgive us. Basically, it's just that there will be some slight finishing below the window. Okay. Sawa, karibuni. Sasa hapa ndio main entrance yetu. Yes. Hii ndio grill. So this is the main entrance. So we have a grill. Yes. Tumeiweka kuwa ya grill. Mm-hmm. So sio ile tumeseal. Ah. Kwa sababu this is just a veranda.
Also, you just want it to have the open, openness, free flow of air. Right. So we have put two doors. Ambayo inaweza kufunguka namna hiyo. Kwa sababu wakati mwingine hapa unahitaji unakuja na kiti kubwa ama vitu kubwa, so ni lazima hapa entrance unaingisha vitu kubwa. So inabidi unaweka mlango kubwa kidogo. Okay, that makes sense. So guys, so, what he's just saying is that you need to make the door bigger, because if you have a big bed, a big seat, you need to have a big entrance just to allow it to come. Hey, I love this. Yeah. I love this. So, wow. Hiyo nimechaguliwa na one of sister wa John. Yeah, ilimfurahisha. So my sister chose this. Yeah. Thanks Wambob. So karibuni. Hii ni hiyo mlango ya kuingia hapa. It's okay. So guys, welcome. Sitting room. Living room. Living room. We didn't leave the chandeliers. Yeah, it was just, you call it gypsum. Yeah, in fact, in that time, we were just planning what to do. Lakini hatukuwa na ile design kabisa. Although I just show you the drawing. Yeah. But now, right now, I think you can see what I'm saying. Yeah, I remember you drew it down here. Yeah, yeah. So, right. I think you can see the picture now. What exactly, what you drew is what you see here. This, you didn't even have tiles. Yeah. We didn't even have tiles. So do we have the lights? Right now we have the light. You can see. I want to get down lights. You remember we spoke about the center lights? Yeah, that's the center. Hey, the chandelier is changing colors. Yeah. I can see the chandelier is changing colors. Wow. The chandelier can change colors. You can see. Wow. That's another color. That's another one. Wow. Wow. You can hear the Bluetooth. So there's a Bluetooth? Yes. What for? Unaweza weka wimbo inaimba. So there's music. Chandelier has music. Kuna music. Ile unapenda. Whoa, whoa. The chandelier has music. So if I have Bluetooth, I just connect and play. Connect. And that will play. Yeah. Ile wimbo unapenda. Have you connected? Have you heard? Right now, yeah. I'm not connect. I'm not connect because sikukuwa na hilo mpango sana. Yeah. Lakini nikiconnect weka Bluetooth pale, tutaweka wimbo ile tunapenda. I don't know if you guys knew that. This is my first time. So I can see there's some work to be done here. Yeah. Hii ni chumuni. Hii chumuni, wakati tamalisika, kuna fire breaks. Tutaweka hapa. Hapa mbele tuta design. Na design nzuri ambao ambao inakuja ni finishing, alafu tunaipaka ile finish. Na finish inapakwa kwa rainbow na pale ndani. So ukirudi after hiyo 2 weeks after 2 weeks utapata hiyo. So what you saying is you have some fire breaks. So there will be fire breaks here around it and here finishing ya mbao. So a wooden finishing. Wooden to be amazing. I think I'll buy my parents some artwork because I love art. I'm in love with art. Yeah, that is designed to be here. Oh, it's here. Yes, yes. That is designed to be here. Yeah. Yes. So here there will be a... Where will be the TV stand or TV area you can have? Yes. The TV area, tuna plan ikuwe kwa maeneo haya. Itakuwa inakaa sehemu hii. Kwa sababu tutakuwa na kiti pale, tiketi zinasukuka kule. Then hapa tutakuwa na TV stand. Fupi. And this side you see? Kwa sababu sasa unaona pale tuko na dining. Oh, dining. Na hii ni sitting. Yeah. So, hapa tutakuwa na cover itakuwa hapa ya glasses. Itakuwa na vitu nzuri za glasses. So, wakati mimi anashughulika kutoka dining, itakuwa rahisi kwake kushughulika. That is very thoughtful. So there will be a wardrobe, a cabinet here, full of glasses and probably some plates. So that, because this is, guys, this is where we're going next. So this is the dining area. You got the dining area. So this is not the table for the dining area. Because I don't have a foodie. So this is so I want to show you guys how this thing lights. Just look at that. So inside namna hiyo. Wow, I love the lighting. It's just amazing. So now this is the kitchen.
Yeah, in your kitchen. Yeah. Tulijaribu kuiweka ile open kitchen. Ah. So just from dining table to kitchen. Paka there, paka kitchen. Yeah. Dining. So this is just open. Ah. Unaweza move kutoka hapa. Hii inakuwa ni open. So it's just an open kitchen. Yeah. What dining the kitchen and some of the family glasses. Now what link wanna intend? Yeah, like it. I also like it. It's the newest concept right now. Yeah. There's something here, guys. Hapo umesimama. This is the pantry here. Right? Your pantry. Yeah. Ama ile tunaita kitchen store. Mm-hmm. Tunaweka vitu za jikoni hapo. Peter, you've done amazing work. Let's go to the main, what do you call it? Main bedroom. Main bedroom. Yeah. And that's right, master bedroom. Master bedroom. I was looking for that one. Yeah. Tukienda master bedroom, tumeweka milango miwili. Unahu mlango wa kwanza. Yeah. Alafu. Oh, there's that door. You can lock it. The first door. And then we come to the second. And we have here sasa hapa ndani. Wow. This is your master bedroom. Ah, so you already have the wardrobe. Already for the wardrobes. Wardrobe is already set. Yeah, yes, you can see this. We don't have a unit set. Because we are going to have a ceiling goes like a panga. On a panga and hangers. Yeah. And after you can see the drawer. For drawers. The drawers are going to be ready. Kuna reli yake so inakuwa easy. Just wakati easy. Wakati mwingine inakuwa rahisi. So sehemu hii tumeweka kuna zingine ni just open. Kuna zile ambazo unapanga. Unazipanga tu kwa hizi shelves. Ndio sababu tumedesign namna hiyo. So wardrobe mara nyingi tunaweka pande moja ni ya mzee, pande moja ni ya mama. Ndio unaona pande ile tumedesign inafanana na pande hii. Hiyo side nyingine. Yeah. One side is always bigger. So guys, this is really the main bedroom, what do you call it? Master bedroom. There's a walk-in closet. So you can walk-in see. Walk-in closet. You can put your shoes here. Mm-hmm. And you can put more clothes here, right? Yeah. More clothes here. So yeah, this is really nice. Mm-hmm. And it's I like the glass, no? It's very reflective. So you don't really need to put another glass, like you can see yourself. Although yes, to make a pande ingine a mirror. Yes, also another mirror. But here, pande ingine in a work. The light, we have a curtain. Yeah, curtain hapo. Yeah. So here your area that shows the bathrooms. Ah, so this is here to be connected. Mm-hmm. But this is the master bedroom's washroom. Mm-hmm. The sink there, the shower head here, mm-hmm. the toilet there. Mm-hmm. It's really nice. Really spacious. Mm-hmm. It's really spacious for me. That is what I usually look into when I'm looking at the washroom. Mm-hmm. No, Maji already? Yeah, Maji iko already. Maji we connect to already. Wow, my pressure ni iko chini. Ah, kwa sababu hatujaifungua sana. Mm. Lakini yenyewe iko. Ah. Yeah. So shower head, you're going to shower pia. So to funga by kwa sababu ni bado ni biashara inaendelea. Ah. Kuja mwisho. Wow. Mm. So let's go to the other bedrooms. Mm. Follow me. Wow. Just look at that lighting. Mm. And it's not blinking like the GoPro is doing, the camera is doing. It's just I think the camera has something. Because okay. Sasa upande huu ndio kuna bedroom zingine. Na pia kabla bedroom tumeweka hapa kama choo kwa sababu ya wageni. Hapa ndio kuna washrooms, kuna bathroom kwa sababu ya wageni ambao wanaweza kuja, hawatashinda wakienda kule mbali. So ndio sababu unaona haiko mbali sana. So basically, if you're not Kenyan, what he's saying is that we have washrooms here, we have a bathroom and a toilet and a sink, so that it can be easier for visitors to go to use the same toilet and also the bedrooms. This will be my sister's bedroom. Yeah. you can see the colors. The lighting is it working? Yeah. Oh.
What is happening? Okay. Just look at that light. I like the bath. The ceiling is top notch. Your ceiling job is fantastic. I really like your ceiling job. Thank you. How you play with the gypsum. I don't know. You have a very good person who does it. It's not you. To manage. Or to manage the team. To manage the team. So, because you have the concept, you have the mind. You are the brain behind it. Yeah. So, because every day, usually, you have a very big team. And the last one. How many guys have you worked with around 8-5? Okay. In fitting, wardrobes. Hiyo niko na team ya mafundi wa ine. Four of them. We shall discuss further on that. On the slight details on that. So this is my sister's bedroom, as you can see. We have two. I have more sisters than brothers. If you don't know, I don't have a brother actually. The only brother. Mm. Unless a brother-in-law. Mm. So let's go to my room, guys. Follow me to my room. My father chased me outside the house. It's a Kikuyu tradition. It's a Kikuyu thing. So we also have another light here. This is another corridor. This is on the outside. This is not on the end. Behind. What do you call it? Backyard. Backyard. So this is my house. It's already called my name. So there's no bed already, it's just a room. And I'm not supposed to go to the kitchen as always, so they've made everything for me here. I have my wardrobe, I have my sink here, I have my cabinet here, my closet will be here. I have a mic, it's a bed sitter actually. It is self-contained. Yeah, so it's self-contained, has everything in it. I can cook and do everything here with light bulb moment. And the closet is here. So light bulb moment, when you come to our home, this will be our room. Nowhere to go. Man, you've done an amazing job. So I see, there's an alarm that you guys set. So guys, you'll see there's an alarm. I cannot tell you where the buttons are. This is a security reason. So I will just, we have some, you'll see it on the ceiling. It makes a lot of noise, you know, and for security purpose. It does not mean this place is not secure, but yeah, you never know. So, maji hapa kwa wingi? Yeah, okay. Hii ni sehemu tumeitenga ikiwa ya maji. Tuna tangi chini. Tume collect hii maji yote ya hii nyumba. Yote utaona hii pipe kubwa. Hii pipe kubwa imeingisha maji hapa ndani. Unaweza kuona hii. Hii nayo inatoa kwa sababu hii kubwa inapeleka inapigwa na pump. Utaona mafundi wa plumber pale wanaendelea. Hiyo maji inapigwa juu, ikitoka juu inarudi na hii. Hii sasa ndio inaingisha kwa nyumba yote. I'll just re-explain the seminar in a minute to people who wouldn't understand. This is a collector. So if you can see, what do you call this? Gutters. The gutters. So the gutter bring water and it stores them in the tanks, right? Yeah. Then you have this. This takes water from the tanks and take them to the house, to right? The house. Yes. Yes. So we have another tap. So is it specific for which areas, which tap and which tap? Okay. Now this one, this one can use from this house inside, either in our bathrooms, in the kitchen, everywhere in the house. Lafui? Hii nayo ni ya solar. Oh, this is solar. Lakini imebakisha kasi kidogo tu, na bado ni inaingisha kwa nyumba. Inatoka ile tangi ya juu kabisa. So guys, I can show you the motor here. But there's a motor here. Water pump. So there's a water pump here. So he told you the water will be pumped. So this is the pump here. So how are the plumbers? We also having some. You build. I didn't leave this house last time, but there's an extension here. Let me show you. So there's some two rooms here, if I'm not wrong. So this will be a store, right? Store. Already you can
So this will be the store, like if you have groceries in bulk, if you have construction material, probably not grocery, it'll be in the kitchen, but construction material, if you have project, this will be the kitchen. Yeah. And the next room will be a servant's quarter. This will be a servant's quarter, right? So guys, these windows, when you're outside, you cannot see inside. But when you're inside, you can clearly see the outside there. Total contrast. Look at this. I see my reflection when I come this side. Then when I'm inside, there's no reflection. So guys, the chandelier, we want to play the music from the chandelier. Let me just try one of the non-copyrighted music in Kenya. I hope Josh told me the truth. Huh? So. That is music playing from the chandelier. Hold it. So, Peter. Yes, Mr. John. Nimeulizwa sana. Ile video niliweka last time. Yes. Nimeulizwa sana na watu. Mhm. Maswali mingi hata singeweza kujibu. Mhm. Ngapi? Nini? Mimi nitaanza na swali ya kwanza. Mhm. Umefanya kazi miaka ngapi ujenzi? Kazi ya ujenzi nimefanya zaidi ya miaka 15. 15 years. In this town pia nakuwa. Nimefanya 5 years in Eldoret. Eldoret wananijua. Kutoka hapo nimekuja Nakuru. Nakuru nimefanya nao 10 years. Nimekuwa tu hapa Nakuru. Nimefanya na kampuni kadhaa. Eldoret nimekuwa na kampuni, kwa kampuni nimeajiriwa. So kuja Nakuru pia nikaajiriwa na kampuni moja inaitwa Oriento. Nikafanya nao for 3 years na kutoka hapo nikaona kasi yangu inajitangaza. So nikaanza kampuni yangu ya ujenzi ambayo inaitwa Pekam. Yeah. So nimeendelea na kampuni yangu kwa miaka 7 sasa. 7 years. Yes. Mm. Wow. So Nakuru imekuwa mzuri kwa sasa. Nakuru nitasema ni kama sehemu Mungu alinipangia kwa sababu unajua sasa hapa tulikuja wakati wa ile hali ilikuwa mbaya ya post election 2008. Na nikwambie Mr. John, unajua hapa Nakuru ndio East Africa, hapa ndio town ambayo inakuwa. So ili it was considered UN fastest growing city about 2011. Kulikuwa ni the fastest growing city in Africa. Ikawa inakuwa sana. Na unaelewa wakati town inakuwa na inakuwa na wale watu wako hapo. So ukipata ile opportunity kadogo uko nako, unajua una pick. So nimekuwa kwa hii idara ya hali ya ujenzi kwa hii muda wote. So ndio tu hiyo sana kwa nyumba kama hii. Watu waliniuliza sana how much is the value ya nyumba kama hii tumeneza. Okay, watu wanaweza kuuliza na unajua sana sana kama mimi ama watu wanashughulika na ujenzi wanaweza kukuambia kwa sababu Mr. John ukiangalia miaka hiyo nikiwa kwa ujenzi nikiangalia nitakwambia, lakini hii tunafanya na record, kwa hivyo hii nyumba ina zile pesa imekula. So nyumba ya kama hii nyumba ni ya 4 bedrooms sababu ina 3 bedrooms na kuna nyumba nyuma ya SQ ama servant quarter na ina nyumba zingine mbili umeona pale nyuma. Hizo nyumba ni za mfanyikazi pamoja na store. Nyumba ya haina hii haina ile figa moja ambayo inasimamia hata nikikwambia ni milioni 3 inakuwa ni milioni 3. Hii nyumba ina pesa tofauti, kama kwa mfano kama hii sasa hivi tunachezea 5.5 na
tumebakisha kama half a million tukua tumemaliza. Ile kasi imebakia. So imebakai 6 million itameza? 6 million, na pia nitakwambia hivi Mr. John, inalingana ni wapi unajenga. Kwa sababu kama hapa Nakuru, utapata labda kuna patikana mawe, kuna sehemu zingine utaenda wanategemea kama hii mawe kutoka Nakuru, na labda inaenda mbali Eldoret. So, unaweza enda mahali kama Kapsabet, unapata kuna materials zingine inapidi watoe Nairobi, watoe Nakuru, so inalingana ni wapi. So wakati nitakwambia kama 6 million, kuna sehemu tutaenda haitakula 6 million, lakini hapa Nakuru, hii inaweza kugarantee. But I think also, how much cheap can it get? Because mini kitaka, staki chandelier, staki roofing chips, very basic. Because the quality that we've put in this house is very, some of the things are very high. Yeah. Most of the things. Nikitaka, very basic. How much? All right. Nafikiria, wakati unataka inakuja chini kidogo, sana sana to 4.5. 4.5. Inaweza kuwa fadhali kwa sababu, unajua the end of the day, bado utakuwa umeweka ceiling. Na utaona kwa 5.5 to 6 million inatoa kitu kama 1.5. So hiyo ni sasa kitu za ceiling? Ceiling, ni hizi vitu sasa ambazo tunatumia sasa za juu, utaangalia si tuna chandaria, tuna roof, ukiangalia, okay. Unajua roof pia iko saidi ya mara tatu. Yeah. Utaona si tumetumia roof ya, tunaita, ni group ya Dekra. Oh. Ni group ya Dekra. Yeah. Utaangalia aina hiyo ya roof. Hata kama tumeiweka na ile mabati tunaita oriental, lakini utaangalia hiyo roof. So, kuna Dekra iko juu, alafu hii ndio iko chini yake kidogo, lakini kuna ingine sasa iko chini kidogo. Lakini sasa ukiangalia, wakati umetumia ile iko chini, si unaona nimekupa kama 1.5. Yeah. Tuseme umetumia ile iko chini, uondoe hiyo 1.5. Tuseme kutoka kama 4 million, unaweza fanya ile chip. 4.5. And that does not include land. Not it included mambo ya land. Nakuru size, like, in a place called Bahati. What is the value of land per 1.8? Okay. Hapa mahali tuko, hii nyumba, unajua pia inalingana unajenga kwa land. Nyumba inalingana pia unaijenga kwa landi inatoshana namna gani. Hii nyumba ni kubwa. Kama sasa hii hauwezi jenga kwa 50 by 100 ama 1/8. Hii ni 3 ama half an acre. So half 3 to 1 acre plus. Like now hapa inachesea to 800,000 per 8. 800,000 per 8. So, Bahati Kunakuru town is about 20 kilometers. In fact, ni 20 kilometers. So it's a bit far. So if you get the closer you get to Nakuru town, it's more expensive. File tu unaelekea Nakuru, inaendelea kuwa expensive. So I'm sure so many people would like to have things like this. Kujenga nyumba kali, wanaweza kupata aje? Kwa wale watu wanaweza penda ujenzi, I'm just a simple man. So, tunafanya kazi iko chini, iko juu sana, nafikiri umejionea. Na wanaweza kunipata kwa namba ya simu. Hata kama najua itawekwa pale, lakini njia rahisi wanaweza nipata kwa namba ya simu. Lakini pia unajua, si umesikia kutoka town mpaka hapa ni 20 kilometers. So, ofisi yetu iko pale town. So, are you limited to Nakuru? Yeah, niko. Nasema, ujenzi yako iko limited na Nakuru ama no? Ujenzi yangu haiko Nakuru. Kutoka wakati nilianza kufanya ujenzi yangu, wakati nimejisimamia, wakati huo ndio nilitoka. So saa hizi hivi vile tunavyoongea, nina ujenzi unaendelea Kisii. Mahali panaitwa Migori. Kuna ujenzi unaendelea huko. Unaweza nipata from anywhere. Bora tuelewane. Mr. John, hii kazi inaenda na team. Yeah. Siwezi fanya hii kazi peke yangu. Hii kazi inaenda na team. So, ni kitu inaitwa ni kama channel. So, nina design nyumba, ninaipatiana kwa architecture, kwa sababu hiyo yote tunafanya hii kiwa laini moja. So, wakati unakuja kwa ofisi yangu, tunakuchorea nyumba, lakini sasa hiyo hautajua huyo architecture.
kwa sababu sasa wewe umeniambia unataka nyumba. Kwa sababu hawa wote sasa wako kwa mpangilio wangu. Kuna watu wengine wanakuja uko na plani yako, sehemu yenye uko tunaipeleka pale, tunaipeleka kwa planning, inapitishwa either ni Kapsabet ama ni Nairobi ama ni wapi. Guys, nimeshukuru sana. Unaweza kupatia tu namba ya simu ndio kwa description bado. Namba yangu ya simu unaweza nipata ni 0721 157 381. Sawa sawa, naweka pale kwa description box. I'm sure the reason why nimesema asende wengine wasomangi hapo na shida ya kuuliza namba yake naweka pale chini. Na kazi mfanya kazi mzuri. Asante sana. Telling you what to support. Karibu sana. Sawa sawa. So guys, see you in the next one. Don't forget to like, subscribe and share. Leave all the questions below. And if you have more questions that are a bit technical, tafadhali bana. Mimi sijibu maswali ya mjengo bana. Sijui, niuliza mambo ya YouTube na biashara zenye nafanya ni sawa. Sawa sawa, Peter. Okay. Asante. Nimeshukuru sana.